Leo ni siku ya wakati sisi wananchi tunataka kuwaregezea pawa zao, kwa sababu sisi tumeshindwa na kufanya kazi. Na mimi nimeokoka, sitaki kuwa na kula mshahara ya bure, kwa sababu niliambia watu wakiago nitawafanyia kazi. Na kwa sababu ile shinda tuko nayo ni kuwa hatujui kazi yetu, mimi naomba tu hii power ambayo wananchi wametupea tuwaregeshe, wasague viongozi ambao watawafanyia kazi. Na kutoka leo mimi nikiwa Kiambi nimesign ku dissolve county government ya Meru, nikiwa nimechaguliwa na kura. Kwa hivyo watu wale wanataka kuomba kiti waziandae, tuende kwa uwanja tukaombe kura tena, ili wananchi wapate haki yao. Na mimi sina maneno mingi, nasema tu wakati tutajua kazi yetu tutaenda kufanyia watu kazi. Na mimi nimejifuta hapa na sina sirudi nyuma, na mimi naomba hii kitu iende mpaka mbele, mpaka president ya dissolve county government of Meru. Mimi nitakuwa nimefurahi sana, na hata mama mwenyewe gavana wetu Bishop Kawira Mwangasa, usirudi nyuma. Unajua mimi nimekusupport impeachment ya kwanza na hii ya pili. Tafadhali na kuomba kwa heshima kubwa, wacha turudi kwa wananchi. Wananchi wachague viongozi ambao watafanya kazi. Asante.